Huku mkutano wa kusaka amani katika eneo la Banisa, kaunti ya Mandera ukiendelea, wapiganaji wanaokisiwa kuwa wa kikabila walitekeleza mauaji katika vijiji viwili kilomita kadhaa kutoka eneo la mkutano. Watu wawili waliuawa katika eneo la Churuko, huku wengine wawili wakiuawa katika eneo la Oganichu kwenye shambulizi lililopelekea kuibwa kwa mamia ya mifugo. Mauaji hayo yakifikisha idadi ya waliofariki katika kipindi cha siku moja iliyopita kwa 13. Mashambulizi hayo yanajiri licha ya juhudi za serikali ya kaunti ya Mandera pamoja na usimamizi wa utawala kuandaa mikutano ya amani na wazee wa jamii zinazozozana. Idara ya polisi imethibitisha kukamatwa kwa watu wanne wanaotarajiwa kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya mauaji. Alfajiri ya jana, watu wasiojulikana walivamia eneo la Malkamari na kuwaua watu 9 wanaokisiwa kuwa wa familia moja. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.